contract ya maji and sewage ya Chuka town. Unaelewana? Na tumewapatia 1 billion shillings kwa sababu tunataka iwe na maji ya kutosha, na kwa sababu Chuka inakuwa pia iwe na sewage system ambayo itafanya Chuka hii iweze kwenda mbele. Vile vile tumewapatia another 1 billion shillings kwa town ya Chogoria. Huko pia tumetangaza kandarasi itafunguliwa tarehe 7 mwezi wa 7 ya maji na sewage system ya Chogoria town, kwa sababu tunataka dunia hii yenu iweze kubadilika. Unaelewana watu wangu? Leo nimefika hapa Chuka town. Hapa chini tumeenda ile KMTC ambayo tulianzisha tukaweka kule Chuka University. Sasa hiyo KMTC tumeihamisha na sasa tumejenga mpya. County imeweka milioni 20. Mheshimiwa Pato ameweka 10 million kwa CDF, na mimi leo nimefika hapa nimewaongezea milioni ingine 20 ya kujenga.